zenu, karibuni darasani. Ini jeli kali, lakini pembeni lisuka style, rasta yake ni hivi. Kwa style ambayo mimi nimesuka nitegea mara mbili. Lakini kama utataka nywele yako iwe ndefu, inamaanisha ya kwamba hii nywele yako utaisuka hivyo hivyo bila kuigea. Baada hapo nitakata kama hivi, nitaichambua. Umeona? Haya, nitaenda kuisuka kama kibutu. Yaani nitasuka kama kibutu kawaida. Umeona mimi nimechambua mara mbili. Sawa, twende kwenye kusuka. Hapa nitachukua kibutu changu hichi. Hii nywele ya mteja nimeshika, alafu nitaigawa hivi. Umeona nilivyoshika, nitaanza kusuka kushoto, kulia, nikiwa napishanisha katikati. Umeona vidole vyangu ninavyopishanisha? Kushoto, kulia. Kushoto, kulia. Sawa. Nimeweka taratibu kabisa ili iwe rahisi kuona kwa wale ambao hamjui kusuka. Umeona hii nywele nilosuka hapa? Design hii una uwezo wa kusuka kwa mfano passion twist zile za spring, selfie za spring, jelly curl ya spring kama hii, umeona ninavyo twist. Iwe kwa nywele aina yoyote, iwe nywele yenye dawa, iwe nywele ambayo haina dawa, vyote vinawezekana. Sawa? So, usukaji huu ni rahisi sana. Kama unaweza tena naomba urudie hapa mwanzoni, uangalie jinsi gani nilivyosuka alafu tutaendelea. Kwenye kusuka chini nimekusha kuelekeza. Twende kwenye kutwisti upande wa juu. Umeona ninavyoitwisti hii nywele yangu. Inahitaji umakini lakini pia usikaze sana. Itabidi urelax. Sawa? Haya, hapa nitarudia tena kusuka chini nimesha kuelekeza. Tutachukua nywele yangu, nitaigawa mara mbili kama hivi. Alafu nitaendelea kuisuka kama hivi. Sasa hapa nataka nikwambie kwenye kutwisti. Kwenye kutwisti hii nywele ya mteja ichambue iingie ndani ya hizi rasta hivi. Nikiwa na maanisha kwamba nywele haitotokea tokea ovyo. Pia unaweza kugusa jeli nyepesi kidogo ili kuifanya nywele yako iwe soft. Jeli nyepesi ni nyingi. Kwa mfano, ndo unaanza. Nunua hata zile afrojeli, yani unaweza sijui kuna zile jeli hata 1000 zile nyepesi, vyote vinawezekana. Sawa. Utatwist kama hivi. Narudia tena. Nywele zipo nyingi ambazo unaweza kutumia design hii ambayo mimi nimetumia. Tuna nywele za aina tofauti tofauti. Nimekwambia kuna spring twist, kuna passion twist, kuna hizi passion twist, lakini pia kuna selfie za spring au micro twist, zote inawezekana. Hii nywele ambayo nimesuka hapa. Design hii una uwezo wa kuchambua vinywele vidogo vidogo ukasuka micro twist, yani ndogo ndogo. Kwenye nywele moja hiyo ambayo tumeigawa mara mbili, tulivyoigawa nusu tutatoa 5 na nusu tutatoa 5. Maana kwa nywele moja tutatoa nywele 10. Yaani vibutu 10. Sawa? I hope utakuwa mmenisikiliza vizuri. Una uwezo wa kusuka vinywele vidogo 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 na micro twist unazisuka mpaka 120, 100,000, 80,000, itategemea sana wewe ofisi yako ilipo na wateja ambao unadili nao. Kwenye kutwist nimemaliza. Nitamalizia hii nywele, alafu mimi nitakachoenda kukifanya nitaenda kusuka upande wa mbele. Japokuwa mimi mbele nilianza mwanzoni, lakini kwa kuwa halikuwa lengo la hii minyoosho ya stitch, basi ndo maana nikaanza na hizi za ku twist. Sawa. Mbeleni hapa tamalizia hichi kibutu kwanza kimoja. Hii umeona nywele yangu ilivyoshika. Hizi zimekuwa 3. Utachukua ya kulia itaenda kushoto, ya kushoto itaenda kulia. Hivi. Utakuwa unapeleka kushoto kulia, katikati tunapishanisha, kushoto kulia, katikati tunapishanisha. Ni rahisi sana, yani sana sana sana. Na usisuke kusema mpaka nywele ya mteja inapoishia, kwa sababu uzuri wa hizi rasta za jeli kali ni ina uwezo, yani inavimba, inaificha nywele ya mteja hata haionekani. Yani ni rahisi sana sana sana. Sawa? Yeah. I hope mtakuwa mmenielewa, mtafanya mazoezi na itawasaidia. And then, this is our final touch. Mbele nilisuka vimistari vya stitch, nikiwa namaanisha kwamba una uwezo wa kusuka mistari yako. Naomba nikuonyeshe tu nilivyosuka mistari yangu. Nimeanza kuigea kinywele changu kidogo upande wa mbele, alafu nitakuwa naongezea rasta kidogo tu. Na uzuri wa hii nywele ninayosuka hapa mimi, nimetumia ile rasta ya jeli kali ndo ambao nimeitumia hapa. Kwa hiyo ukiangalia kwa haraka haraka unaweza ukahisi ni mistari ya rust, yani ya nywele tu ya mteja yenyewe. Kumbe mimi ndani yake nimeweka jeli kali. Sawa?
Yes, nitawaletea darasa special kabisa kwa ajili ya kusuka nywele kwenda kinyume nyume kama hivi. Pia inawezekana, nadhani kwa wale ambao tumejifunza toka mwanzoni tayari tumeshajua kusuka baadhi ya nywele, kuna stitch na nywele hizo nyingine. Sawa? Yeah. Kwa mimi nitaenda kumalizia hii nywele yangu ya mistari na wewe utaangalia sasa. Kwenye kuweka style zipo nyingi. Nitatuma baadhi ya picha. Unaweza ukaweka kwa mfano zigzaga ya uzi. Inawezekana ukaweka zigzaga ya mistari kama hii, ukasuka mibinjio yako yenyewe, pia vyote vinawezekana. Sawa, yani vyote vinawezekana. Kwa wewe utaangalia urahisi wako. Je, urahisi wako wewe ni upi? Sawa, kusuka mistari au kusuka nanili za uzi au kutokusuka kabisa, kwa sababu pia una uwezo nywele ukaisuka kichwa kizima. Kwa wewe mwenyewe angalia urahisi wako ni upi. Sawa. Basi mimi nitaishia hapa kwa sababu haikuwa darasa. Tutaandaa darasa special tu kwa ajili ambapo tutahitaji hizi cornrows zenyewe kama zenyewe. Asante na mbona tufanye mazoezi.